na viongozi wengi hawataki kuzungukwa na brains, watu wenye uwezo mzuri hawataki. Wakiona watu wenye uwezo mzuri watawashughulikia kwa namna wanayojua wao. Nimekuja leo siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu kuja kuona makada wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Ruangwa, wapenda maendeleo ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010. Watu wengi wanajiuliza, je, ni maamuzi yake binafsi? Mimi nakwambia kuwa jinsi ambavyo amezungumza inaonekana kuwa ameamua kufanya yeye mwenyewe haya maamuzi ambayo ameweza kuyafanya. Tokea mwanzo kabisa tuliliona hili na tuligundua kabisa kuwa waziri kuna wakati anaweza asirudi tena. Kwa sababu gani? Ukiangalia naibu waziri aliteuliwa mapema sana kwa sababu ya kumsaidia majukumu mbalimbali ili kuhakikisha kuwa kuna vitu fulani anazidi kuviset taratibu ili aweze kuwa na uzoefu wa sekta hiyo ya waziri mkuu. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo tokea muda sana. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwa nini ameamua kufanya hivyo. Nadhani kuwa ni wakati mwingine wa watu wengine kwenda kuhakikisha kuwa wanapambania lile jimbo, na wakati huu unajua kabisa kuwa lile jimbo ambalo lilikuwa lijaguswa kabisa na hakuna mtu yote ameonekana kwenda kuchukua fomu. Lakini baada ya waziri mkuu kuzungumza hivi, nadhani kuna watu wengi sana ambao watajitokeza kwenda kuchukua fomu na kuhakikisha kuwa wanagombania jimbo lile ili kuhakikisha kuwa anapatikana mtu ambaye anashika nafasi yake. Yamkini kuwa waziri mkuu ameona ni wakati mzuri wa kukaa pembeni na kuendelea kufocus na maisha mengine. Tunaweza kumwambia asante sana kwa miaka yake yote 15 ambayo ameweza kukaa katika ubunge, lakini miaka 10 katika waziri mkuu pia. Tunaweza kumpa big up sana kwa kazi kubwa sana ambayo amefanya. Nadhani ni wakati mzuri pia ndugu yetu waziri mkuu kukaa pembeni, lakini bado inauliza maswali mengi sana kichwani kwetu kulingana na jinsi ambavyo ameweza kufanya kwa kushtukiza na watu wa kutegemea kitu kama hichi. Imekuwa surprise sana, lakini bado nyuma ya pazia tunaweza kujiuliza kwa nini mpaka sasa hivi yeye hajachukua fomu na kwa sababu gani ambayo imeweza kusababisha yeye kutokuchukua fomu msimu huu ili kugombania tena msimu mwingine ambao utakuwa ni msimu wake wa 4 akiwa bungeni pia kama angeweza kuchukua fomu. Lakini kwa sababu hajachukua, nadhani kwa itakuwa msimu wa mwisho kabisa. Nadhani bunge jinsi ambavyo limevunjwa, alizungumza vizuri kwenye hotuba yake kuwa anatamani kurudi tena na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo kama jinsi ambavyo alizungumza yeye kama yeye. Imekuwa tofauti kidogo na kila mmoja alishangaa. Lakini watu wanajiuliza tena kwa nini makamu wa rais pia jiuzulu hivyo, asema wakati wake umemalizika. Tumekuja kumuona waziri mkuu pia amechomua betri na vitu kama hivyo. Hayo maswali ambayo nakuacha nayo kichwani kwa wakati huu. Utanijibu tu wakati ambapo unaweza kupata bando lako na kuhakikisha kuwa unadondoshia comment. Wewe unafikiri kwa nini waziri mkuu, kwa nini makamu wa rais wote wawili wameamua kujitoa katika uongozi? Ni nadra sana kuona viongozi kama hawa kwenye nchi ambazo zinaendelea, lakini nchi ambayo katiba inawalinda viongozi kama ya kwetu. Kuona kabisa kuwa yeye mwenyewe ameamua kung'atuka, mmoja kujitoa madarakani na vitu kama hivyo, kwa sababu angeshinda kama angechaguliwa basi ingekuwa vizuri pia. Lakini ameona bana, nimemaliza misimu yangu hii, nadhani kuwa ni wakati mwingine wa kujiengua na kuhakikisha kuwa naachia vitu vingine vinazidi kuwa poa sana tena sana. Yamkini kuna mengine mengi tu yanaweza kuja kufuatia. Mimi nitazidi kukujuza hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Mdogo tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yote yanakuwa fresh kabisa. Ondoa shaka kwa hilo. Bwana, endelea kuenjoy.